Nitahakikisha kina mama wa kata ya Kipawa ninawatua ndoo kichwani kwa kutekeleza ile ilani ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na ninakwenda kuitekeleza kwa sababu gani? Ile sio sera ya Mama Samia Suluhu Hassan peke yake. Ameamua itekeleze, lakini kwa kutumia kodi zetu wa Tanzania. Ni jukumu langu mimi kama mbunge kusimama kuhakikisha mama zangu wa Kipawa ninawatua ndoo kichwani, ili muda mnaotumia kwenda kuchota maji mkautumie kulea familia zenu na kudemesha ndoa zenu, ndugu zangu wa Kipawa. Lakini la pili nitakalo kwenda kulifanya, ndugu zangu wa Kipawa, ni kuhakikisha miundombinu ya barabara inakuwa salama kwa ajili ya vijana wetu kuendesha bodaboda na bajaji, lakini kwa ajili ya kina mama na Watanzania wote wa Kipawa muweze kuishi katika maisha safi na salama, kwa maana miundombinu iliyo safi kabisa. Tangia nimekuwepo katika jimbo hili la Segerea, nilikuta changamoto nyingi sana ndani ya kata hii ya Kipawa na jimbo zima katika ujumla wake, jimbo la Segerea. Katika kata hii ya Kipawa wote tunafahamu, miaka nenda rudi tumekuwa na changamoto za miundombinu ya barabara. Hata leo wakati tunakuja, ninyi ni mashahidi, mabonde kuinama utazani, hii ni nchi nyingine ambayo imeanza kuumbwa leo. Ndugu zangu wana Kipawa, ninafahamu changamoto mnayopitia kina mama mnayotoka kata hii ya Kipawa, hususan mama zangu wa Mji Mpya. Hata mkiwa mna ujauzito, hata wajukuu zenu wakibeba mimba, wakati wa kujifungua ukifika, mnajiuliza mara 7 wajukuu zetu, watoto wetu watakwendaje kufika katika zahanati na kituo cha afya kitoko karibu, kwa sababu kuna hatari wakajifungulia njiani kwa ajili ya miundo mibovu kabisa ya barabara. Lakini la tatu ambalo nitakwenda kulifanya, ndugu zangu, ni kwenda kupinga kabisa sheria mbovu iliyotungwa na halmashauri inayosema kwamba kila mtu mmoja anayepanga chumba kimoja, hata kama mko kwenye nyumba yenye vyumba 10 na kila mmoja amepanga chumba kimoja, eti mnaambiwa kila chumba kitoe shilingi 2,500 mpaka 3,000 kwa ajili ya kuzoa taka. Nitakachokwenda kukifanya, ndugu zangu, nitakwenda kupeleka mswada binafsi bungeni. Nitakwenda kuiomba na kuishinikiza serikali ibatilishe hii sheria kandamizi inayemkandamiza Mtanzania mnyonge na kumpandisha mwenye nacho, lakini kwenda kumnyonya yule ambaye ana kidogo. Kachokwenda kukisema serikali ikifanya ni kama ifuatavyo. Sheria iseme kama ifuatavyo: kama wapangaji mnapanga kwenye nyumba moja, hata kama ni vyumba 100, lakini kila chumba kuna mtu mmoja, yani wewe umepanga chumba kimoja ndani ya vyumba 10, ile shilingi 3,000 waigawane kwa vyumba 10, ihesabike ni kaya moja, hata kama mnalipa shilingi 100. Mmeipata hiyo? Lakini upande wa elimu, ndugu zangu wa Kipawa, kwa ajili ya muda naomba niseme, akina mama na akina baba wote ambao Biblia pamoja na Qur'ani inasema enendeni mkazae mkaijaze nchi, si ndio? Ni mpango wa Mwenyezi Mungu sisi kuzaa, si ndio? Lakini kuzaa kusiwe kama pigo ya kufanya tusiwapeleke watoto wetu shuleni, si ndio? Ndio maana sera ya serikali inasema kwamba elimu ni bure kuanzia darasa la 1 mpaka form 4. Lakini ndugu zangu wa Kipawa na jimbo la Segerea, sisi tumekuwa katika giza. Bado tunaendelea kutozwa michango ya hapa na pale, kana kwamba tunalipa ada. Uongo kweli? Tozo zote hizo na michango yote, nikisha kuwa mbunge na huyu akawa diwani, na waambieni ndugu zangu wa Kipawa, ndani ya siku 100 za ubunge wangu tutakwenda kukomesha, hakutakuwepo na michango yoyote katika maisha.